tunataka tuondoe vikwazo vya mipaka. Hivi vikwazo mnaona ati mpaka sijui unafuata hapa, ati sasa Mkenya asivuke akaingia Uganda. Tunataka kuondoa vikwazo vya mipaka ili majirani, mataifa jirani, wawe na uhuru wa usafiri, usafiri wa binadamu na usafiri wa bidhaa. Free movement of goods and services. Hilo ndilo lengo la serikali. There are more than 50 students from Kenya studying in Slovakia, studying medicine. It's free, it's fully paid by the Slovak government. So it means it's open. Just come and apply for the scholarship. In Busia we have started already the project of SimSim, which means we are trying to find something for the farmers which can bring the so-called money as a cash crop for money, so that means so that you can pay the school fees and to send your children to the school for the higher education and in the end to the universities.